Shikisha bet yangu imeingiana. Ai mresh, sasa shikisha bet ndio gani tena? Shikisha bet ni bet unaweza combine predictions kibao kwa game moja. Uh-huh. Yani unajipandishia odds. Aje? Fungua website ya betika.com. Uh-huh. Hapo juu, click shikisha bet. Chagua ile match unataka. Kuna predictions mingi kama GG, overs, under, uh-huh, kadi, na unachagua zenye unajiamini nazo. Sawa? Jukwaa la mabingwa.